Fenina Furnitures wanakutangazia wewe mkazi wa jiji la Dar es Salaam kwamba watakuwa na ofa na punguzo kubwa sana la bei kwa bidhaa zao zote. Punguzo hili la bei ni mahususi kwa wateja wote wanaohitaji sofa set kwa ajili ya majumbani na zile za ofisini. Lakini pia upande wa ladies and gentlemen wa mjini, basi unajipatia kisofa fulani vya amazing ambacho utakitua magetoni kwako na kikanogesha geto kiunyama zaidi. Lakini kubwa zaidi, wanakufanyia interior design kuanzia magetoni, katika majumba makubwa pamoja na maofisi. Bwana unangoja nini? Tutembelee sasa Fenina Furnitures kwa ubora wa kazi yako. Na wanakwambia kwamba delivery ni free kwa wakazi wote wa jiji la Dar es Salaam. Watafute sasa kupitia namba za simu za 0775026557. Karibu katika sehemu ya 4 ya recap yetu. Kama bado hujatazama sehemu ya 3, basi hakikisha unagusa hicho kipop-up kinachotokeza juu kabisa upande wa kulia mwa skrini mwako ili tuweze kwenda pamoja. Na kama bado hujagusa alama ya kusubscribe, fanya hivyo ili tuweze kwenda sawa. Bidada Young So aliweza kumuona mzimu fulani, na huyu mzimu anajitokeza mara tu mtu anapokaribia kufa. Akawa anamfariji mwamba kwa kumwambia kwamba kama bibi yako angeweza kujua kwamba amekuacha na unaishi katika namna hii, basi asingeweza kufurahia kabisa. Bidada ni kama alikuwa anatoka na machozi. Kwa lugha nyepesi alikuwa anamaanisha kwamba bibi yake hakupenda kabisa yeye aweze kuishi katika namna ambayo anaishi, kuwa mkali, kuwa mtu wa majibu ya ovyo, bali ni vyema jamaa angekuwa na majibu ambayo ni sahihi kidogo. Baada ya kumwachia maneno hayo marehemu mtarajiwa, mwisho wa siku akawa anaondoka eneo la tukio. Baada tu ya bidada Young So kuweza kuondoka eneo la tukio, basi mwamba Jiho naye alikuwa anatimba mitaa hiyo, na kisha akawa anamkabidhi jamaa funguo kwa kumwambia kwamba mwalimu wa michezo amesema anamkaribisha sana katika mchezo wa kulenga upinde na anakaribishwa sana. Hii inaonyesha kwamba licha ya mwalimu kuyasikia yote ambayo mwamba Jiho alikuwa ameyafanya katika shule aliyokuwa ametokea, lakini yeye bado alikuwa yuko tayari kuweza kumpokea katika shule yake na kushiriki katika mchezo huo wa upinde. Mama yake na bidada Young So akaanza kuzurura kwa watu mbalimbali wanaouza vitu vya thamani, na moja kwa moja siku ya leo alikuwa ameelekea katika duka fulani na kutaka kujua ile cheni ya mkononi ambayo aliweza kuiokota kule katika eneo la mizimu ilikuwa inamilikiwa na nani. Lakini huyu muuza duka akasema kwamba kuna dada mmoja anafahamika kama Sokwa, lakini alipojaribu tu kumpigia alishangaa kuona kwamba bidada Sokwa halikuwa patikani kabisa. Na huyu Sokwa ni mganga maarufu sana, alikuwa anasifika katika mji. Kwa bahati mbaya sana hii cheni yake iliweza kuonekanika kule katika maeneo ya mzimu wenye nguvu. Ina maana je, naye kazi ilikuwa imemshinda au la? Sasa bidada Young So nyakati za jioni akawa amemfuata mama yake na kuanza kumwambia kuwa mama, natamani sana kumtibia jamaa kama ambavyo nilikuwa nimekuambia, naomba unisaidie njia. Lakini mama yake akamwambia kwamba kama nilivyoweza kukuambia kwamba kumsaidia huyu jamaa ni kujiingiza katika hatari, lakini kama wewe unataka yeye aweze kuishi, basi na yeye anatakiwa kupenda kuishi. Kwa lugha nyepesi, unatakiwa kumfanya jamaa awe na sababu ya kufurahia yeye kuishi, kwa sababu jamaa anaonekana na yeye pia ameweza kukata tamaa na yuko tayari kwa lolote lile. Na njia ya mwisho ambayo mama alikuwa amemshawishi binti yake kuweza kuitumia, akamwambia kwamba muda mwingi hakikisha anakupo jirani sana na Jango. Kila anapokuwa jirani naye, alafu yeye hakikisha katika mwili wake amevaa ilizi ambayo itakuwa na makaratasi maalum, na kadri anavyozidi kuwa jirani naye, basi jamaa ana ile itakwenda kumtoka. Na mama akaenda mbali sana kwa kusema kwamba pia joto la miili yao inatakiwa kuwa katika hali ya usawa kidogo. Kwa hiyo jamaa anatakiwa kushikwa mkono muda mwingi sana na bidada, kuhakikisha kwamba wakati mwingi sana joto lao halipishani. Mchakato wa bidada kuanza kumsaidia mwamba ukawa umeanza. Akawa anawaza labda wage anamkumbatia au wage anamshika mkono, lakini jamaa kama tunavyoweza kumjua yuko very harsh na hapendi kabisa ujirani na bidada. Kadri anavyozidi kujipendekeza ndivyo ambapo mwamba anakuwa busy na mambo yake. Kila sekunde zinavyozidi kwenda mbele, ule mzimu unazidi kuwa jirani zaidi na mwamba. Ila siku ya leo katika basi akajaribu kumshika mwamba, lakini alipokuwa amemshika tu ule mzimu ukaonekana kusogea hatua moja nyuma. Kwa hiyo inaashiria kwamba kila ambapo bidada anamshika huyu jamaa, basi ndivyo ambavyo huu mzimu unakuwa unajitenga mbali. Baada ya Jango na bidada Young So kuweza kufika katika maeneo ya shule, basi walishangazwa na kuona kwamba kulikuwa kuna mjadala mzito sana ulikuwa unaendelea darasani, wakisema kwamba kumbe kaka watu walikuwa wamesingiziwa kwamba amewasha moto bana. Hakuwa amewasha moto hata kidogo. Na mtu pekee ambaye jambo hili aliamua kuliweka wazi ni ule mwalimu wa michezo, akimshtumu sana ule mwalimu katika shule ambayo mwamba alikuwa ametokea na kumwambia kwamba ni kwa nini uliweza kuruhusu wanafunzi waweze kumshtumu wanafunzi mwenzao eti kwamba ameweza kuwasha moto, alafu leo unasema kwamba eti huyu mwanafunzi anifai. Una maana gani? Sasa huu mzozo wakati unaendelea miongoni mwa walimu, ndio hii taarifa ikawa imewafikia wanafunzi, na hapa wakawa wamegundua kwamba kumbe mwamba Jango hakuwa amesababisha moto katika shule aliyokuwa ametokea. Bidada Young So alifurahi sana kusikia story hizi. Sasa akajifanya anaenda kumpa mwamba mkono na kumshikilia, kisha kumwambia kwamba hongera bana, naona sasa hivi taarifa zako zimezidi kuwa nzuri. Lakini hii lengo lake lilikuwa ni kumfukuza tu ule mzimu. Kadri anavyozidi kumshikilia ule mzimu kazidi kurudi nyuma hatua nyingi. Bidada baada ya kugundua kwamba hii mbinu inafanya kazi, basi siku hiyo alimsumbua sana mwamba. Kila wakati mara eti anamfuta vumbi, mara anafukuza wadudu katika mwili wake. Jamaa akawa anashangaa sana Jango kwamba huyu bidada leo nini bana. Sasa hii tabia ya kumshika mwamba kidogo hata rafiki yake huyo akawa ameiona. Mwisho wa siku akawa amemfungulia kesi na kumwambia kwamba hafu hii tabia kuanza kumshika yule jamaa bana, ndaonekana mimi na rafiki ambaye ni malaya. Kwa sipendi kabisa hicho kitu kiweze kutokea. Usio unamshika yule jamaa sana. Lakini bidada Song hii akamwambia mwamba, wewe usijali bana, mimi wakiniita malaya, wakiniita sio malaya, mimi sijali. Mimi ninachojali ni kwamba natakiwa nimtibie
amtibie jamaa. Wakati huo akazidi kumfuatilia Mwamba, lakini wakati huo Mwamba kuonekana kabisa kuweza kumpinga, kwani alikuwa anaelekea katika maeneo ya mazishi ili kutoa sadaka katika kaburi la bibi yake. Mwamba kadi alipokuwa akitazama picha ya bibi yake akawa anakumbuka kumbukumbu za udogoni kwamba licha ya kwamba yeye hakubahatika kuwa na wazazi, lakini huyu bibi alikuwa ndo kama mzazi wake na kila kitu kwake. Kutoka katika hayo maeneo ya makaburi hakutaka kabisa kurudi nyumbani. Alipitiliza moja kwa moja katika viwanja vya michezo, na siku ya leo alikuwa ameushika upinde. Licha ya kwamba hakushiriki katika mazoezi kwa muda mrefu, lakini uwezo wake bado ulikuwa ni mkubwa sana. Wakati huo wote, wakati Mwamba Jang'u anayafanya haya mazoezi, mwalimu akiwa akimtazama kwa mbali sana na kuvutiwa sana na uwezo wake. Sasa kumbuka kwamba jamaa bado anaendelea na usafi. Ile adhabu walikuwa wamepewa kipindi kile walipoweza kukutwa katika mabafu ya kiume wakiwa wameambatana na mwanamke, kitu ambacho walikuwa wamepewa adhabu ya kufanya usafi karibia wiki nzima. Sasa wakati anaendelea kufanya usafi, mwalimu huyo akajifanya kwa kusema kwamba kwa nini ufanye usafi vizuri na kuhitaji ofisini kwangu. Kumbe alikuwa akimuita ofisini kwake kwa lengo moja tu, aweze kumshauri kuingia katika huu mchezo wa kurusha upinde. Na Mwamba hakujali kabisa jambo lile. Moja kwa moja akaamua kuingia uwanjani rasmi, kisha akaanza kufanya mazoezi. Ila jambo la kuchekesha ni kwamba kila alipokuwa akirusha upinde wake na kulenga katika eneo la katikati kabisa la upinde, ghafla tu ule mzimu ulikuwa ukimfuatilia nao ulikuwa ukirudi nyuma. Na hii ndio sababu mama yake na bidada Yang So alikuwa amesema kwamba kama jamaa akiwa na sababu ya kuishi, basi hata ule mzimu wa kifo nao utaanza kujitenga naye mbali. Kwa hiyo jamaa alipoanza kushiriki mchezo huu, manake akawa na sababu ya kuweza kushiriki mchezo, hivyo huu mzimu unaanza kujitenga naye mbali. Kesho yake mapema na alfajiri, bidada alitimba darasani na kuanza kuweka ilizi kama ilivyo kawaida yake katika kiti cha jamaa Jang'u. Lakini siku ya leo Mwamba Jang'u akaamua kuvunja ukimya na kumfuata bidada, kisha akamwambia kwamba hivi ni kwa nini unanijali sana, unanizingatia? Yaani ni mtu ambaye ni kama unanijua mimi kwa kitambo kirefu sana. Imekuwaje hii kitu? Kabla bidada kujibu swali hili, akamwambia Jang'u kwamba naomba uniambie historia yako. Ni namna gani unahisi pindi unapokuwa unachezea ule upinde? Jamaa akasema kwamba anahisi vizuri sana anapokuwa anarusha ule upinde. Basi bidada alikuwa amefurahi sana kusikia hivyo. Kisha akamjibu jamaa kwa kumwambia kuwa watu wazima wanawalinda watoto wao, lakini wewe uko peke yako na hauna mtu mzima kwa maana ya wazazi. Kitu pekee ambacho nahisi naweza nikatumia nafasi hiyo mimi kuwa kama mzazi wako. Kwa mimi nasimama upande wako ili kuweza kukulinda, na ndio maana nakufuatilia kila sehemu unayokwenda. Bidada Yang So akamwambia jamaa kwamba naomba unihesabu kama rafiki yako karibu sana na ndugu yako. Katika maisha yako nihesabu kama ndugu kwa kipindi hiki. Jamaa akawa ametabasamu tu kuyasikia yale maneno. Kitendo cha jamaa kutabasamu, basi ule mzimu ulikuwa ukimzingira na wenyewe ukawa umetoweka kabisa. Basi bidada Yang So alifurahi kweli kweli na kuanza kurukaruka huko akimwambia kwamba nipe high five. Mwamba Jang'u alipoweza kumpatia mkono bidada, ghafla tu akajikuta ameshikana na ukimya ghafla ukawa umeweza kutawala. Hii ikawa ndo mara ya kwanza kwa bidada kuweza kushikana na mtu jinsia tofauti kwa muda mrefu sana mikono yao, lakini pia na jamaa ilikuwa ndo mara yake ya kwanza kuweza kumshika bidada mkono kwa muda mrefu. Hakujua ni nini ambacho kilikuwa kikiendelea katikati yao, lakini ni kama walikuwa wanapata hisia fulani hivi kwa kitendo cha kuweza kushikana hivi. Siku hiyo bidada alikuwa amefurahi kweli kweli bana. Wakati anaendelea kufanya kazi zake kule ofisini, kila wakati alikuwa anatabasamu tu. Wagonjwa wamekuja wanaelezea matatizo yao, lakini bidada anatabasamu. Wagonjwa wanasema ina maana matatizo yanakufurahisha kwamba unayaweza sana au? Lakini mbadala wa bidada kuweza kuwatibia wagonjwa wake, yeye akazidi kuwapa ushauri wa kimapenzi kwa kuambia kwamba hivi mnajua njia sahihi za kuweza kumpata mtu sahihi katika maisha? Ngoja niwafundishe siku ya leo. Kila mgonjwa alikuwa akihudumiwa siku ya leo alikuwa anapewa ushauri wa kimapenzi. Mpaka wabibi wazee kabisa walikuwa wanashauriwa namna gani ya kupata wenza wema katika maisha yao. Sifa hizi zikamfikia mama yake na bidada Yang So, akawa anataka kuingia pale kilingeni kuanzisha varangati, lakini wagonjwa wakawa wanamzuia na kusema kwamba bana, usiingie huko katika eneo lake la kazi, utaharibu mambo, utashindwa kutibiwa siku nyingine. Kwa mama yake akawa anazuiliwa na wagonjwa. Bidada anatabasamu tu. Hasa wagonjwa na wenyewe hawakutaka kabisa bidada aweze kubuguziwa, kwa sababu inaonekana ndio kwa mara ya kwanza wanamuona akiwa ametabasamu. Wakasema basi kama leo ameweza kutabasamu, tumwache atabasamu kwanza, afu kesho kutwa atakuja kututibia, furaha yake ikiwa imepungua. Ila mama yake na bidada Yang So alikuwa amemind kinoma, yani kama angepata nafasi ya kuingia pale kilingeni basi angekiamsha kweli kweli yani. Hasa leo upande wa Mwamba Jang'u huku yuko katika kurusha upinde. Kwa bahati mbaya sana kila akikumbuka bidada anajikuta anatabasamu tu yani. Mama yake bidada na Yang So kwa kuona kwamba dogo alikuwa amezingua sana siku hiyo, basi akamchukua na kumpeleka katika ule mzimu ambao ni mkubwa sana na una nguvu. Kisha akamwambia bidada kwamba kama wewe una furaha sasa hivi, basi furaha yako iwe ni kuweza kuteketeza mzimu ambao uko ndani ya nyumba, kwa sababu huu mzimu mimi nimejaribu kadri niwezavyo, nimegundua kwamba siuwezi. Yani wagonjwa wanakuletea kesi serious, wewe unacheka cheka tu, si ndio? Wakati mwingine sasa ukiendelea kucheka cheka ndakuja nikulete kwa huu mzimu uweze kupambana nao, ili ukutoe maisha, ili uweze kugundua athari za kuendelea kuchekelea matatizo ya watu. Lakini licha ya kuambiwa haya yote, bado bidada akaendelea tena kucheka kwa kusema kwamba mama, nakushukuru kwa sababu hujaweza kukata tamaa na bado unakumbuka huu mzimu kwamba unatakiwa upigane nao mpaka uweze kushinda. Ni kama tu mimi yani nilivyoweza kupigania maisha ya Mwamba Jang'u, kwa sababu aliambiwa atakufa baada ya siku 21, lakini sasa hivi naona ataishi sana. Mama kaona kama binti yake ameanza kuwa fala, yani anazungumzia mambo ya msingi, anazungumzia yule kijana alivyoweza kumsaidia. Mambo haya yanahusianaje na kumsaidia yule kijana? Wewe kijana, wewe binti wewe fala nini wewe? Kabla mama ajaenda mbali sana na kuanza kutukana matusi ya nguoni, ghafla tu akasikia kama kuna mtu alikuwa anavunja mlango katika nyumba hiyo hiyo. Ikabidi kuweza kuzunguka. Akashangaa kwamba kuna vijana walikuwa wanajirekodi video na wanataka kuvunja katika eneo hili lengo waweze kuingia. Hasa hao vijana walipoweza kuona wakina Yang So, kwa sababu wanafahamika kwamba hao ni waganga, ikabidi kuanza kujikosha kwa kusema kwamba jamani, samanini tumeingilia katika majukumu yenu. Leo sisi vijana tumeamua kuvamia huu mzimu live bila chenga na tuna stream live. Tunataka tuoneshe watu
namna gani mizimu inavyoonekanika. Lakini bidada Yang So akamwambia kwamba mnacho kitafuta mtaki pata, kwa sababu huu mzimu haukamatiki kabisa. Akachukua upanga na kuanza kuwatishia hawa vijana. Mwisho wa siku hawa vijana wakawa wakimbia. Sasa bidada Yang So na mama yake walipojua kwamba hawa vijana wameweza kukata tamaa, moja kwa moja bana wakawa wanaondoka katika eneo hilo. Kumbe hawa vijana hawakukata tamaa na walikuwa wamejificha sehemu. Kisha wakaanza kuingia katika mjengo na kuanza kusema kwamba leo tuna stream live na mtakwenda kuona mzimu live bila chenga. Wakaendelea kugusa kila kilichopo mule ndani. Basi mwisho wa siku bana wakafanikiwa kuiona pete fulani ilikopo chini. Jamaa kama amechukua ile pete na kuishika. Ghafla tu ule mzimu ukao umeweza kumvaa. Na ulipoweza kumvaa macho yake yakaanza kubadilika rangi na kuwa mekundu sana. Sasa mshikaji wake akazidi kumrekodi tu jamaa akiwa na macho mekundu. Kameramani akijua kwamba rafiki yake alikuwa akifanya masiala. Ghafla tu kamera ikawa imeanguka na ukasikika mlio mkali sana. We mama nakufa. Kisha ukimya wa ghafla ukao umetawala katika eneo hilo. Ilikuwa inamaanisha kwamba lazima kuna tukio baya limeweza kutokea. Hakuna anayejua nini kiliweza kutokea, ila wote tunajua kwamba hata waganga waliweza kushindikanika wanapoingiaga huko ndani wanatoka wakiwa na maumivu makali. Sasa je, mtu wa kawaida alipoweza kuingia nini kitakwenda kujili? Tukutane katika episode ya 5 ya tamthilia hii. Kumbusha tu kwamba kigezo cha kuweza kutoka tamthilia ya mbele basi ni kuhakikisha kwamba unafikisha like 100 tu. Baada ya kufikisha like 100 basi episode inayokuja unaiona mbele. Fenina Furnitures wanakutangazia wewe mkazi wa jiji la Dar es Salaam kwamba watakuwa na ofa na punguzo kubwa sana la bei kwa bidhaa zao zote. Punguzo hili la bei ni mahususi kwa wateja wote wanaohitaji sofa set kwa ajili ya majumbani na zile za ofisini. Lakini pia upande wa ladies and gentlemen wa mjini basi unajipatia kisofa frani vya amazing ambacho utakitua magetoni kwako na kikanogesha geto kiunyama zaidi. Lakini kubwa zaidi wanakufanyia interior design kuanzia magetoni, katika majumba makubwa pamoja na maofisi. Bwana unangoja nini? Tutembelee sasa Fenina Furnitures kwa ubora wa kazi yako. Na wanakwambia kwamba delivery ni free kwa wakazi wote wa jiji la Dar es Salaam. Watafute sasa kupitia nambari za simu za 0775 0265 57.